Amina. Maana nimeshinda roho ya kukata tamaa. Yes. Nimemwamini Yesu. Nimemwamini Mungu 100%. Maana niweze kushinda vitu. Kwa kweli nilikotoka Mungu mwenyewe anayejua. Hata kwa wale walioniona na tulioweza kushirikiana nao wanajua. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Sana tena mno. Mungu huyu ni mzuri sana ukimwamini. Ukimwamini Mungu anaweza yote. Sitakuwa na mengi ya kuongea, kwa kweli nilikotoka Mungu mwenyewe anayejua. Ninawashukuru kanisa kwa maombi yenu. Ninamshukuru baba na mama kwa maombi yenu. Asante sana, nashukuru sana. Changamoto nyingi nimepitia, lakini nimeshinda, na hata hapa nilipo ni kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Bwana nimeweza kujifikisha mahala hapa. Wengi wanafahamu na wengi wameoniona kwa kweli. Nilikuwa siwezi hata kukaa kwenye kiti namna hiyo. Nakula nimepiga magoti. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu nashukuru sana hapa nilipo. Sana. Sitaweza kueleza mengi, kwa kweli Mungu mwenyewe anayejua. Ndiye anayejua nilikotoka. Asante sana kanisa. Nawashukuru kwa wale tulioshikamana nao, kwa kweli. Asante sana, nashukuru sana. Mungu huyu ni mwema, tuzidi kumwamini. Unapopitia changamoto mwamini Mungu. Anaweza yote, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Nayo shukrani yangu nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale aliponifikisha. Namshukuru sana, na hata hapa niliposimama ni neema yake. Amen. Amen. Mpokeeni maiki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mimi naomba siondoke eti labda kama utakuwa unasikia miguu imechoka ukae. Lakini kati ya watu wameugusa moyo wangu nilipowaona. Wewe mama umenigusa sana nilipokuona. Kwa upendo wa dhati kutoka ndani ya nafsi yangu. Mimi nakupenda sana. Sana. Niko nomo hivi lakini moyo wangu unatoa machozi ya shukrani kwa Mungu. Najua safari yako. Najua ulivyosafiri. Na mimi ni miongoni mwa watu waliougusa sana. Na nilikuwa naugusa mama yako. Kuna kipindi fulani niliwahi kuzungumza na Amosi mara kwa mara kwamba wakati fulani naelewa, kwa sababu najua unachokipitia sio rahisi, kwa kuwa mimi pia nimeugusa sana. Kwa hiyo kuugusa halafu mama. Mama anagusa sana moyo. Unajua watu wanasemaga kwa nini inakuwa nani kama mama? Mama anabeba vitu vingi kwenye maisha ya mtoto. Tangia miezi 9 ya ujauzito wake mpaka anazaliwa, mpaka mtoto anakuja nafikia miaka 7 ya kwanza kuelewa. Anayekutana na zile shughuli zote ni mama. Kwa hiyo unapogeuka mama anaanza kupitia shida na mtoto anaanza kumhudumia mama. Kuna kuanga na maumivu makali sana. Makali sana. Na mshukuru Mungu kwa ajili yako. Mshukuru Mungu kwa ajili yako. Na Mungu akubariki sana, na namtukuza Mungu kwa kuwa amekusazia uzima na uhai uendelee kuishi. Adui alipanga mengi yaliyo mabaya. Unajua kuna watu wengine tunaishi kwa ajili ya Kristo tu. Yaani ulimwengu ulishamaliza, adui alishamaliza. Na alishatoa taarifa zake kwamba sisi ni mauti. Sisi ni watu waliokufa, lakini kwa ajili ya Kristo tunaishi tena. Amen. Nenda ukatangaza matendo ya Kristo kwamba Mungu amenirudisha kuishi tena.
Yuko na wakati Mungu anakutoa shimoni kabisa, anakutoa mara ambapo watu walikata tamaa, walifanyika moyo, walijua hii sasa imeisha. Lakini Mungu anasema uko wakati wa Bwana. Unaishi majira ya Bwana. Endelea kumpa Mungu utukufu na Mungu akubariki sana. Mimi mbingu sinajua, niko kwenye hili sanduku. Mbingu sinajua kuwa napenda familia yangu. Mimi sishirikanagi tu na kila mtu tu, hapana. Mbingu zinaelewa kuwa nimeguswa sana na kuugua kwako. Kuna wakati tu hukuniona kulingana na majukumu mbalimbali. Wakati fulani kama binadamu najikuta siwezi kuwa na sifa ya Mungu, kwamba Mungu yuko mara popote pale kila wakati. Lakini nilitamani kuwa na kutembelea kila wakati, kwa kuwa nilikuwa na feel kile unachokipitia. Nilikuwa naguswa nacho sana. Nakumbuka siku moja nilipokuja pale nyumbani kwako, wewe hujui kilichokuwa kiendelea. Kuna muda fulani uliniambia mtu fulani anapitia shida, baba njoo muombe, na nilitoa taarifa zako muda mrefu. Lakini mimi nikawa namuombea yule mtu alafu nakuona wewe. Unaona hiyo kitu tofauti. Yaani kulikuwa na mtu mmoja alipata ajali afu ya muda mrefu iliongamana na vifungo. Akasema baba, nilipomaliza kumhudumia yeye akasema baba, kuna mtu nilimwambia taarifa zako. Kwa kuwa umefika njoo muombe na yeye, ni jirani yake. Mteseka kwa muda mrefu. Lakini mimi nikawa naomba na yule mtu kwa nyumba yake, alafu nimefunga macho na muombea yeye. Lakini ninaombea mtu mwingine na yeye ananipeleka nikaombe kwa mtu mwingine. Nilikuwa natamani Mungu ajidhihirishe na kujithibitisha kwenye eneo la ugonjwa wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana na akupe neema. Ishi maisha ya utakatifu, jiepushe na mambo ya dunia. Mungu atakupa neema. Hakika na Mungu atajitwalia utukufu na kujivunia wewe. Watu watajua yuko Mungu aponyaye. Barikiwe sana.